kwa mambo ya siasa. Mimi wala wengine wanasema hapa tunatembea kwenda kufunga. Mimi si kwenda kufungwa tu kwenda tunafunga watu. Lipo tu kule sasa tuwe naita watu. Lakini tutataka siasa ya Tranzoia ichezewe Tranzoia ichezewe Nairobi. Mtu ashindwe na tuta siasa ya hapa ipeleke Nairobi. Lakini waje vijana kuandika usitaki Natembeya kila mahali kwa CID, kwa ESC, kwa Senate, yuko wapi? Tujenge siasa yetu wapi? Hapa. Na ndugu zangu wa UDA, unajua wakati rais alichaguliwa, tujia rais nikasema nataka nikuletee watu yangu ya Tranzoia. Viongozi wa Tranzoia wote wa chama zote. Sikusema naingia kwa UDA, nisema nilete viongozi. Maana mambo ya Tranzoia ni mengi, tulete malio yetu huko. Na tukaleta malio huko. Baada viongozi sisi wote tulienda huko. Sasa watu yangu, ile jambo ambayo sikukua naelewa mimi ni kwamba kumbe hii watu bwana wa Kenya Kwanza walikasirika sana. Wanasema huyu Natembeya yako kwa Azimio alipeleka State House namna gani? Ah, watu bwana kumbe hakusambia mimi bwana. Wanasema mambo ya Tranzoia kama Natembeya anataka ni mtu wa Azimio lazima apitie kwetu. Na mimi nimeleo lesema leo mchana watu yangu wa UDA Kenya Kwanza yenye kuwa mbele. Kwa mambo ya kwenda State House mimi hamtaona ati mimi napanga panga kitu ya kwenda huko. Yenye panga kutupeleke huko sasa. Masuala ile tuliomba rais mimi sifadili. Yenye fadilia. Maana mnasema serikali yenu mnanifinya mimi fadilieni, si ndio? Ile mimi napata kidogo kwa national government kwa treasury ile nakuja na kaunti zingine. Waje tufanye kazi ambayo inafanya nini? Inawezekana. Lakini nyingine ya kupigana ni kama tunapigania like you are fighting over the president's love. That childishness, I'm not there. I'm not there. Na tafadhali, leave me alone. I was elected by the people of Tranzoia, tafadhali wachana na mimi. Leave me alone. Sisi hapa na county assembly tunafanya kazi kama kitu kimoja. Lakini kuna wengine ambao hawezi kuonekana mbele ya mikutano kama hii. Kazi yao ni kutembea huko, wanaona kwa mikutano huko wapi wapi, wanaongea kwa Natembeya usiku na mchana. Wawachane na mimi. Jambo la pili, wale watu wa UDA mtakana kuwa mnapigana na Ford Kenya. Kwa sababu rais alisema kwamba vyama vingine yote vunjwe iende kwa UDA. Sijui mzee maneno. Ford Kenya natakana kuvunjika ingie kwa UDA. Kwa sababu gani? Rais amewafanyia heshima, amewapatia speaker wa National Assembly. Amewapatia waziri wa afya. Kile kitu ameomba tu amesema vunja chama. Vunja chama mwende kwa UDA bwana. Badala ya kusumbua mimi watu wetu sasa hivi hapa wanafanya hivi. Hawa watu wamenifanyia dhuluma sana. Mimi nimeng'ang'ana nimepata mjumbe wa kimini. Nimeng'ang'ana nimepata mjumbe wa kimini. Sasa za hizi bwana watakuja wanachukua watu wanaingiza kwa Ford Kenya. Hii mambo ni ungwana kweli? Kweli kweli, waje tena kufukuzwa bandu wewe kweli. Ya wacha mzirundu wa ajinyenyi. Waro rawara kutelu. Na mundu kecha ulikaja kukua aje kutelu huo. Atakuwa amekufanya kwa aje. Sisi tunajua kwamba chama cha Ford Kenya kitakani kuwa kutafuta watu kuingiza kwa chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya kitakana kuwa kimeingia ndani ya UDA. So watu wa UDA muondoe kwa kile kwa Natembeya. Natembeya ana ubaya na nyinyi. Wenye hapo na ubaya na nyinyi ni Ford Kenya. Sio mbili. Acha niambie watu wetu. Ukiwa governor unaongoza serikali. Uko na serikali na uko na parliament yako. Si ndio? Yeah. Una time ya criticize president, maana president yako na serikali yake executive na uko na parliament yake, si ndio? Wala ambao wana criticize president wenye wako kwa bunge huko. Wako na upinzani, leader of minority kule na leader of opposition na wako kule wanapinga serikali. Mimi niko na serikali yangu hapa Tranzoia.
Kazi yangu ni kushirikana na national government ile mama ambaye iko pande hiyo ifanye nini? Ishike. Ama namna gani? Na yake inaambia Natembeya niangalie mahali fulani kule mambo yana plan ndio rais hiyo ni sawa sawa. Ama namna gani? Lakini watu yake wamenikataza mimi tafanya nini? Kama mimi sema nifanye na rais wanakazirika wananipeleka kwa ISCC. Sasa mimi nitakwenda kukubali kufanya hiyo. Hata imaji hata umeninyang'anya deputy wanatembea na Eva. Tuenda kuona Bungoma. Lakini pia watajua hajui, si ndio? Nikishirikana na ma MCA pamoja sisi na wananchi wa Trans Nzoia. Trans Nzoia itabadilika. Itakuwa kaunti mzuri sana sana ya kujivunia.